Hello good people, welcome back again to my YouTube channel. Bahati and Diana are known to have a lot of fun and they are known to actually be so lively anytime they are together. Now, there is something that Diana Marua did to Bahati last night. You can't afford to miss this. So, this is what happened, guys. Of course, it was bedtime. And Diana kama kawaida si unajua tu anapenda kuchezea Bahati sana. Nikisema kumchezea na maanisha kwamba she is very playful na ni kitu ambacho unajua watu wengi pia wanakipenda. Though sijui kama ni sawa tu na wanaume wengi lakini najua wengi pia wanapenda hivyo. Now, see what happened, guys. Acha na mimi. Unataka nitoe hizi vitu unitoe trainer? Nipake makeup and nivae wig. Unataka nivae wig? Utakuwa ready for me? Baby. You are really shining. Hiyo ni mafuta gani umejipaka kwa uso? Isabella Vista. Mm. Wanajua ni gani? Shea butter. Inaitwa shea butter Nautica. Okay. Hiyo ndio nimepaka. Niachilie basi. Nini? Kelele. You ready? Ah. Good night, guys. Good night. Good night. Good night.